with me. Tunaenda, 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 tunaenda Mombasa. Alafu tunaenda kupanda train mbili. For the first time in my life, Ingi, I am going to panda ring. I am going to do the pandarization of two trains. Nibalisha kibra. Kile cha black na kiacha nyumbani. Mara ngekuja na chocho. Ah, mgenisema nyumbani. Leo kaza. Mbona anambia wewe? Kiacha. Mbaba, kiacha. Ah, nimekiacha kimepumzika. Lakini nikarudi mama. Nikarudi mayo tutalia. Eh, ngoja nijipake marashi, si mnajua. Mimi kujimwagilia marashi, smelling nice. I am turning because you say, "Mami ametuonyesha tupu." You are father. Let me just continue. I wear ring and then I turn it back. Ah, unamjua Rambo wewe. Ah, unamjua Rambo. Ngoja nikuonyeshe Chuck Norris. Oh, hiyo hiyo. Sing, sing, I'm sing. Allah. When the music is coming, I ask you, unajua wewe, and then the music is running, running, running. Usikishani na mimi tande SGR wewe. Ah, kwa nini nipige marashi ya mwisho?